Yo, what's up? Niko ndani ya Bengala River Bengala, au sio? Hii inaitwa River Bengala Makumba, au sio? Na niko na msela wangu Machi dapo hivi. By sababu ndio Nekes, unajua Home Slow Montana. Gang baba. Unafanya nini Bengala? Unafanya nini Bengala, au sio? C4C champion for change. Gang. School.